correct. Tunayempigia simu siku ya leo alikaa kwenye kiti kiki hiki miezi kadhaa iliyopita. E bwana, ni mtu ama mtoto wa kiki ambaye ni mrembo jameni. Ndiyo. Mdigo fulani amazing sana. Naam. She has a beautiful heart. Ndiyo. Kuna kati alikuja under criticism wakati mume wake alikuwa ameharibikiwa. Naam. Ameibiwa hela ikawa anaenda down. Aka stand na yeye. Correct. Mpaka sasa hivi the husband is the senator. Tana River County. Sio kama tunaelewana. Vizuri. Tumekuwa naye hapa PSG. Naam. Alafu President William Samoei Arap Ruto akamteua kama naibu msemaji wa serikali. Yani bwana, you can't make this stuff up. You know? Hii ni PSG wewe. Tena kwa mpigo. Nampigia simu naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chizuga. Ah. Tangazaji mwenye haiba huyo. Pigo tena zaidi. Sema kiti ni hiki, kiki hiki. Kwa mpigo. Ama hichi hiki. Kiki hiki. Ngeli ya KV. Santa. Uzuri darasa uliingia. Ngeli ya KV. Assalamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hamjambo nyote. Hatujambo. Ah. Naam. Jameni Mwanaisha. Ah, Mwanaisha. Mwana kama mwana. Mama huna baya. Yani rais alitunyang'anya lakini sawa tu. Sababu umefanya nikupigia simu leo hii. Naam. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Naam. Tunaongea na Mkenya anatueleza kitu ambacho kiliwe mtokea maishani ambacho paka leo anakikumbuka. Naam. Sasa shoka limekuangukia leo hii. Unajua naangalia ipi itafaa zaidi, maana ni mengi lakini nakumbuka moja. Kwa sababu jirani yangu hapo anasema tunatoka mtaa mmoja. Acha hiyo story niregeshe karibu nyumbani. Asante. Unajua katika nilipokuwa mdogo mimi nilikuwa mtukutu sana. Tomboy hivi. Ulikuwa unasumbua. Nasumbua. Basi ulikuwa tomboy mrembo sana. Sasa kuna siku nimetoka shule nika nyumbani nikatamani nazi madafu yani. Naam. So nikaamua ndo pale shambani kwetu nikapande mnazi niangushe dafu. Sana huyo. Nikapanda mnazi vizuri juu. Na dera lako. Na dera langu. Sasa kwa kuna madera bwana. Niko na vazi hili barinda ina ina gani? Sasa nimeshafika kule juu nikapata madafu yangu nikaangusha. Lakini nilipotaka kushuka kwenye tagala mnazi nikiangalia hivi upande wa kushoto kulikuwa na mwembe. Naam. Kwenye mwembe hapo juu kuna maembe. Mwanaisha Chizuga, si ushuke mnazi? Upande mwembe? Ah, mimi wapi? Nikajiona nimekuwa tumbili ya manyani. Ukaruka. Nikaruka. Nilivyo dunda, maana embe lilianguka lakini nami niliona nimefika upande wa pili. Why? Nilianguka nakambia ni Mungu tu ndiye aliniokoa. A miracle child nikaita hapa nimesimama. Maana wanaanguka kutoka mimi sikuumia na niliumia kidogo maana niko na alama katika mkono wangu mpaka leo. Lakini kuvunjika. Sikuvunjika lakini nilifanya kabla nimetoka ngozi kabisa ikaniachia alama hapa kwenye mkono wangu wa kulia. Sasa madafu kuenjoy maembe kuenjoy wajifanya taza. Nilipigwa niliopigwa baada ya yaani wazazi wa kitambo. Yaani umeumia lakini bado wanakudia moto. Ndio, ndio mbona ukitaka kufa kabisa. Sasa ni kwa mimi mwenyewe. Wow. Pole sana. Aliniambia acha nikuue mimi mwenyewe. Usigoje miti kuue. Mungu amekataa kukuchukua. Aki pole sana bwana. Asante sana.